magharibi, wengine katikati mwa nchi, wengine mashariki, but all of us are Kenyans. Mungetaka tuendelee kuishi kwa umoja kama watu wa Kenya? Muko katika umoja wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo viongozi ambao wanaeneza ukabila wajue hao ni maadui wa taifa letu, kwa sababu taifa letu ni taifa moja, tuko na bendera moja, wimbo wa taifa moja, rais ni mmoja, na nchi yetu ile inaitwa Kenya ni nchi moja. Wakati Rais William Ruto amechaguliwa 2022 Septemba, ilikuwa baada ya ule ugonjwa wa COVID-19 ama corona ambao ulisababisha kufungwa kwa uchumi wa nchi kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya ile shida ya COVID-19, uchumi ulikuwa umetingizika kidogo. Bei ya unga wa ugali ilikuwa 240 kilo mbili, 250 shillings per kilo. Just check. Nyinyi muangalie kwa supermarket. 240, 250. Some brands 230, 2 kilos of ugali. Tulikuwa tunaleta mahindi kutoka nje ya Kenya. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili ambayo imepita, Mungu ametujalia na mvua. Serikali imetoa fertilizer ambaye iko na ruzuku, ikateremshwa kutoka 7,000 ikakuja 2,500. Hiyo kuteremsha kwa fertilizer na baraka ya Mungu ya mvua na bidii yenu wakulima ndio imetupatia mahindi ya kutosha. Tukatoka katika aibu ya kuleta mahindi kutoka nje, tukajitosheleza, na bei ya unga ikapungua kidogo. Ile ilikuwa 250 ikapungua, iko average 150 pale, 155, 160, na tunakazana ishuke hata zaidi, ikuje 100, ikiteremka namna hiyo. Hiyo ndio kazi tumekuwa tukifanya katika miaka miwili iliyopita. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu. Kupata dola moja ulihitaji shilingi 167. Kupitia sera ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo. Na kupata nguvu kwa shilingi ya Kenya ni kumaanisha kwamba gharama ya maisha mwananchi wa kawaida anaimudu, sio vile ilikuwa. Hata kama uchumi haujafika mahali tungetaka, kuna tofauti kubwa, kwa sababu ile shilingi ya Kenya ambayo ilikuwa inagharimu ati upate